nyakati zote mwana muhimu ukijenipate kuliko mimi. Nenda mama, nenda. Usame. Ah. Nimechanga yenyewe. Ah, sikia. Hii usihangaike. Wewe usimepewa? Usipewa hii. Haya nenda nayo. Ah, mimi nimegairi. Wasu. Ah ah. Ni kwenye vitu ambavyo tutamwangalia damu hapa, kwenye vitu ambavyo sinaga. Sitaki mzai kwa vitu, umeelewa? No. Hata kama unanitoa jasho, kama unanitoa jasho vile, bala langu unalijua ile kama huku, unanijua. Ah, hakuna forgive mimi wala forgive. Nimesema isikuelewi. Wewe tembea, umeelewa? Hapo unaniharibia mingo, kuna demu mimi namsubiri hapa. Please. Wewe ndio kwa bwana wako. Goja kwanza. Nimekwambia sikutaki mama, sikutaki.